Watu wangu, watu wangu, watu wangu, Fox Hi-Fi once again. Leo na pingine hapa nitakuwa displayer. Hii amp actually nimekuwa nikitumianga for some time, nikakuja nikaiwacha, but imebidi niirudie kwa sababu ina feature moja ya ajabu sana, eh? One thing napenda kuhusu hii amp ni clarity ile inayo. Voice separation yake na frequency separation, sorry, iko juu sana. Because amp zingine kama hii, nilikuwa naikompare na hii hapa. Hii ni amp pia nimekuwa nayo. Hiyo na hii. Okay, hii ni loud sana ya PA. But what I don't like na hii amp ni separation yake si poa. Especially vile na separate bass na mids. For example, hii ukitan knobs way down, bado unasikia bass inapita, mids inapita. It's a bit complicated. Lakini hii hapa ni poa sana. I think ni kwa sababu ya hiyo chip. NE5532, hii natumia JR. Hii NE is more superior, ni 5532P. So, hii ndi inafanyeo job ya kuseparate mids na bass, eh? So, for example, in this case, hii ndi inaobia bass. Hii ni kituweka bass mbaka zero. Hakuna kitu inatoka kwa sub. Nasikia hiyo sub, hakuna kitu inatoka hapo. Purely quiet, eh? Nikizima mids, kuna nyamaza completely. Hata ongeze volume aje. Not the case with this one. Hii inapitishanga. Then the low frequency ya hii is much better. I think ni kwa sababu ya 5532. But anyway, in this particular video, tumezoea sana kuongea mambo ya bass, bass, bass. Hii sana likuwa napima sasa pande ya mids section yake. Guys, kaunta kutest mids fiti, wachana na ngoma. Tumia film scores a movie. Search tu kwa net utapata, kuna very many great composers. Steve Jablonski alifanya Transformers. Hans Zimmer. Hans Zimmer ndio Pirates of the Caribbean. Batman. Kuna John Williams. John Williams ndio alipiga Star Wars. Watuka Nina Rota alifanya movie. Godfather, Godfather. Kenya tunajama moja atari. Black Genius, eh? Black Genius alifanya scores a movie. Zile nilishoot mbili, Nangos na Y2K. Man, that guy is a real genius. But anyway, mbona tunatumia film scores kwa kupima nazo mids? Because zikona very many different instruments compared na ngoma. Film scores ina strings, ina maviolins, ina makeyboards, ina flutes, ina all manner of instruments. Na mainly au zipiga ki orchestra. Just search, kwanza mtuka Hans Zimmer hivi, just search Hans Zimmer live. Alafu utumie hizo kupima nazo mid zako. So in this case, wacha hii amp nime connect na test na hizi speakers za Sony hizi, eh? So wacha tupandishe mid section. Alafu ndeka hii hapo kwa speaker, then utaweza kusikia hiyo vocal vile iko, si vocal hizo ma mids vile ziko clear. So nimepandisha, wacha niweke mic hapo. Nasikia hiyo sound. Definition niko hapo. So hii ni poa sana hii, eh? Iko bright vizuri. Nimefanya toka kutest na hii hapa. Hazi hii amp okay. Hii amp mimi naweza recommend kwa wa. Anyway, hii ndio poa. Hii ni poa, iko na hii ni SQ, hii ni high quality, hii ni SPL. Kama unapenda kitu loud, maybe unakabaesa hivi club, weka hii, ha? Hii ni kitu imetulia, itakupa ile quality unatafuta. Bass side yake pia iko fiti, ndio inasukuma hii pania 308 hapo. Then fan, hii fan inapiga kelele, spendi fan at all. So what I'll do, unajua hizi fan hazitakangi nguvu mob. So what I'll do before hii kitu ni release, eh? Ndaiwekea hii hapa. Hii hapa ita much better. Hii ita tame sauti ya hiyo fan. Hii ni 12V300MA. Hii hapa wanga inatoa 12V1A, 2A. Hii kitu itaki hata more than 1 ampere ya current. That's why hiyo noise yote.
Kasa hii nikiguza hii kitu nikaiko kwa fridge mazee, it doesn't make sense. So I think taipunguzia hiyo current, wacha ndaeka hii. But anyway, hii ilikuwa nataka tu kwa display hii amp kiasi, especially the mid section of it. Amp fiti sana. Remember, if you need, you can only get this at Fox HiFi Systems. Get in touch, man, to akusort. Sisi tunapenda kudeal na quality. SPL, not so much. Fox HiFi, we deal quality. That's why ni HiFi. HiFi is high fidelity. Anyway, keep it luck. Fox HiFi Systems.